Kwa majina ni Koli Sinjera na niko na wimbo. Eti wewe ni filimbi. Eti mimi ndio lefa. Nakwambia siku niliungua ndani ilikuwa tumbo tu. Yaani tumbo kavu. Nilikuwa nimechakula tu ugali kilo mbili. Maziwa kreti moja, mayai kreti moja na maziwa jambii. Lakini ilikuwa tumbo kavu. Usilete mchezo uwanja wa tumbo. Kacha kule hiko tufanyie nini? Tufunikie kwa blanketi tulale. Na baiza, kasi bambika kukuja hapa singekuwa na hiyo opportunity. Na kama si timeless, singesimama mbele yenu. Na mzishtuke sana. O timeless tumekuwa na yeye hapa majuzi tulikula kumbe kumbe. Yeah.